Yani license yangu imeexpire tena. Mimi nimechoka by the way, nimechoka. Hii ni marriage ina gani? Umechoshwa na nini? Hii ni marriage ina gani spana? Ulinioa ala okay, ulinitoa kwetu ndio. Ulinitoa kwetu kuna ndio. Kuna siku kuna kitu mweni fanyia tangu niwa. Nini mweni fanyia maana? Kuna niweza sema kama bibi yako. Kuna siku umeikosa chakula. Si mambo na chakula. Chakula obvious lazima nikule juni basic need. Yeah. Tangu niowe. Ukaniambia utanipeleka, ulinipeleka. Si nilikwambia hiyo pesa tusia. Bado utanifungulia kazi, wewe nifungulie kazi. Niko in process, ndio maana nataka. Process gani miaka 4? Nataka kujaza license yangu nikufungulie kazi. Hizo miaka zote spana. Eh. Kama nirudishe kwetu kama hata kwa kitani au nitoshelezi. Yaani hakuna kitu nafanya maana kwa hii nyumba. Mimi ndo nilikuwa mwe ndo ulinioa. Watu wengine wakibishana mahali watatafuta kazi, wewe unaongelelea mambo ya kitanda. Juu nimechoka. Ya kitanda utoshelezi, ya hiyo kazi utoshelezi, kazi yenyewe je inifungulia? Sina kuambia ni coin process. Nyumba tangu tu ame hakuna kitu mwe develop kwa hii nyumba. Mimi baitha nimechoka, acha niende kwetu. Mamangu sasa ameshindwa kunilisha by the way. Familia yangu sasa imeshindwa. So unaongea hiyo mambo yote na uwezi ongea in Loton wa jirani wasikie. Loton, ukinao ulinioa in Loton. Siku ulikuwa na shangwe kila mahali huko kwata. Acha niende kwa mamangu. Si ati ameshindwa kunilea. Miri. Ni nini? Achana na mimi. Na nirudi kwa mamangu. Kwani unadhani? Nadhani nimeshindwa huko. Miri. Nini? Achana. Unabeba nguo? Acha niende. Sawa. Wanaume aina gani? Kazi ni uliniondoa tu tebu. Kubariki. Hakuna atakayezuia. Miri. Unabeba mpaka eh nani alibai? Nani alibai? Hizi vyombo nani alibai? Ni wewe ama ni mimi? Haya. Ukajibaiye zako. Sema ta kubariki. Mwanaume ina gani? Mwanaume hata kwa kitanda atoshelezi kazi afanye ni kuangaliana tu hapa. Nimeenda kwa mamangu. Nasi uende mimi. Nasi nimeenda, nimeenda. Enda. Enda tu wezi nibembeleza ni baki. Sinakwambia enda. Wezi nibembeleza ni saa nimeenda. Sina hiyo time. Wanda ni wendo mwanaume peke yake hii dunia. Nimeenda, nimeenda. Unaona wendo demu peke yako. Wako wengi. Wani lazima. Acha nipigie next patient. Wademu ni wengi Nairobi wanataka spana. Hey. Ah. Hello. Ah, ni aje. Ah, yule demu alienda, sinikuambia yule demu anasumbua sana. Ah, fomu imejipa saa hizi. Kwani unaishi na best yako bado? Hapana. Kama sasa niko peke yangu kwa nyumba, beba vitu zako zote toka kwa best yako, kuja kwangu. Kwangu ni kwako. Kwangu ni kwako. Na kukoje asha kusanya virago zake zote. Ni nini? Zia likuwa tu natuguo tuwili tutatu. Na ni mimi nilikuwa mmempe hiyo pesa. Itaarisha ukuje. Ah, nakukoja kwa nyumba. Come baby, come. Sai, sai. Aya. A few moments later. Ah, karibu. Mambo. Ah, pole kwa safari. Nimechoka kwa hivyo. Virago. Virago, ni mzuri. Mzuri. Sinimekuambia. Kwa hivyo la mkubuwe den, ameenda. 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 Mm-hmm. Alikuwa ananisumbua na anani ni kubwa. Hey bana, kila kitu. Oh, nimetoka huko. Kila kitu. Mazee. Mm. Mm-hmm. Uko fiti lakini. Nimekupa mazee. Huku kwangu ni kwako. Feel at home. ukikuja huku, kuna feel at home. Niko na feel at home. So okay, iko aje. Wacha sikuwa nafurahia nikiona ukiishi na best yako. Mazee, by the way tulikuwa tunasumbuka. Kutuma exile. Sana kubishana tu ovyo. Kubishana. Najua hiyo maneno na hiyo ni maneno siwezi kubali. Usiwe tishiwa na mtu hapa. Mimi yule dem nilimpea tu space kidogo juu sikuwa nimekujua, unaona? Yaani I wish ningekujua mbele yake. Huu demu vidu amenifanyia mimi. Ni kuambie pesa nimetumia kumsomesha. Uwezi nini? Ulikuwa unaniambia. Sikitambo nilikuwa naishi 3 bedroom nikatoka huko juu yake. Nikuje bedsitter juu ni muishi maisha nini? Ni tosheleze ya kusoma mambo na nini? Manguo. Demu mara kwanza mimi nakwambia hivi kumooa hivi nipeleka inaitwa nini? Maldives. Hadi? Maldives. Huko. Ulimpeleka Maldives. Wiki mbili. Wiki mbili. Na bado hakutosheka. Hakutosheka tuliana na SGR nilichukua SGR. Nini SGR ya... Unaenda wana SGR? Huko ni ndege bwana. Oh, sorry. Tuliana na nini. Hizo airline. Baka huko. Kai.
wiki mbili demu hajaitosheka hata kabisa. Nikuulize huyo demu ina ipi? Alikuwa ungrateful sana. Alikuwa na huyo demu hataki kuwork. Nikikuja hapa sipati amepika au si nyumba. Kila kitu ni na... kila kitu ni mimi. Nafanya kutafuta mamafua kwa hapa amelala. Mtu kama wewe utamsaidia aje? Kuanzia leo. Mimi nakwambia mimi nitakutreat, nikutreat hivi vizuri. Kwani nimerudi. Amerejea. Merudi wapi? Si umeenda? Sana hata sijamaliza hata ngoja. Sijamaliza hata masaa matatu tangu nitoke hapa. Ushaleta mwanamke kwa nyumba? Si, mwenye anataka kuolewa anakuja kwa nyumba. Sijamaliza. Ushaleta mwanamke kwa nyumba? She's my new cat. Si umesema unaenda, si ndio? Mimi ni bibi yako. Okay, so mimi ni bibi yako. Kuna kitofauti ya bibi na former bibi. Former. Pana, this, nisha kuwa former bibi it's yako. It's now in the past, she's manze. The current wife. Huh? Mm. Pana, mali imefika. Mi uta nikula kichwa by the way. Mm. It's now in the past, madam. Mi siyezi kula demu kichwa. Mm. Siyezi mkula kichwa. Mm. Mm. I cannot. Mm. Na mizigo yangu, nimerejea. Umerejea wapi? Nimerejea nyumbani. Nimerejea nyumbani. Either tuowe sisi wote ama kuna mtu utaoa. Sawa. No, babe. No. Ni a amua. Mabibi wawili ama una bibi. Ah, mi nataka vitu mpya. Nataka vitu mpya. I don't madam, want. Madam. I don't not want. Not in the former manzi. Miaka nne spana kuoana. Miaka nne ni kidogo. Miaka nne spana kuoana. Sasa unataka yote uitu babe. Miaka nne spana. Eh, nazijua no. Crocodile tears. I na siwezi kubali. Ndio yetu vya tumepitia vitu mingi spana. Kupitia nini? Kupitia nini? Hakuna kitu tumepitia, acha nikwambie. Naondoka kwa nyumba hata dakika tatu usialeta mpaka amekuja na vitu zake spana. Ndio, nimekuja kuolewa. Ni bibi yako. Huyu ako ready kuolewa. Tumeachana wapi? Nilikuwa naenda tu kwetu na ndio nimerudi. Ushapata bibi spana. Tuliniambia wewe wazazi wako hawajakufukuza, unaweza tafuta mtu mwingine. Wanaume ni wengi madam. Keti nikwambie. Keti. Huyu ni bwanangu. Mama huyu ni bwanangu. Men are out there. Eh. Suli mwacha. Ndio. See you left. Eh. Nataka hata mimi kuonja vitu mpya. Miaka nne ndoa yetu spana ndaka kuitu. Miaka nne ni kidogo. Miaka nne ni kidogo. Kuna jamaa aliyezana na bibi yake wakiwa na 100 years. Miaka nne ni kama kuchukua mawe kutoka kwa osho. Spana kukuvumilia miaka nne. Nimekuvumilia miaka nne. Kuvumilia. Umevumilia ni? Umevumilia ni? Usijaribu kuingilia ndoa yetu. Usijaribu. Unataka aje. Unataka aje. Spana fukuzo. Fukuzo msana atoke. You left. Hapana. Siwezi nayo kufukuza. Kufukuza nayo siwezi. Labda akue nini? Huyu ndiye atakuwa mama. Mama fua. Mm. Atakuwa anatufulia nini? In fact kuna nimeona hapo kuna vyombo kwa sink. Kwa nyumba yangu spani. Si ndio juu? Huyu alisha take nini saizi? Serikali. Alishachukua serikali. Nyumba ni ama tukuachie nyumba tuende mahali pengine. Tunaweza fanya hivyo. Tunaweza kuachia kwa nyumba yangu. Sio unataka aje? Kwa nyumba yangu spani. Haya, kujeni ni waoe wote basi. Ndio. Sindio. Nani kuwa saichi? No. Main, huyu sasa ni mamafua. Sala kwa nyumba yangu na nitema mamafua. Sasa, ndio. Ina shida.